something. Uncle. Yeah? Simu radio hizo vitu zote. Mimi nilikuwa nataka unisaidie kujua pattern yani ya mamangu na babangu. Pattern ya nini? Yani naona kila masasa yenyewe nataka kuangalia pattern zao. Kila mtu anakuanga hivyo. Anakuanga akiona ninaenda kuangalia anachukua blanketi anajifunika ndo anaweka pattern yake ndo. Oh, unasema pattern ya simu? Password. Unataka kujua password? Kwani ume siku hizi unafanya nini ya DCI? Acha sema. Hii unajua ni kazi upelelezi hiyo. Sasa alisema ni CBC so alisema tuni. Ni tuchukue pattern. Tumwambie pattern za wazazi wangu. Mama. Ana baba. Anataka kujua pattern ya babako na mamako. Alisema mimi nitakuwa DCI. DCI. So naomba unisaidie hapo kidogo. Kujua pattern ya mamako. Mwalimu anataka kujua nini kwa mamako? Kwa nini anasema hizo vitu hizo? Hiyo ni bei inaitwa CBC. Kujua pattern ya mama. Utaenda uletee simu zao. Si unajua mpaka nikae niziangalie vile uage wana nini wanaeka. Si unataka kujua pattern? Unajua kuna pin ile ya kuweka 1, 2, 3 hivi. Na kuna ile ya kuchora hivi. Na unajua baba wanachoraga hiyo kubwa hiyo mingi. Sasa nina si wao si sanya si utakuja kwetu leo uangalie babangu. Alafu tena ukae hapa kwa mamangu uangalie. Nikuje kwenu kwa nyumba? Kuja tu kutusalimia kapo kwa babangu na mimi niko hapo kwa mamangu. Nikuje anko sio kuja hapa na mamangu. Na sasa uko umeshaangalia pattern ya babangu na kuja uangalia mamangu alafu tena utaniambia kishatoka nje. Nikwambia pattern ya babako lakini si tungekaa nje kwanza na babako nione ndio tuingie ndani na mama ndo nione. Ni sawa. Hiyo itakuwa sawa? Ni sawa. Si ni masensi kutu ama Jioni. Jioni. Mama anakujanga sana. Mimi ni baba anakujanga sana ngapi? Babangu si anakujanga hiyo saa moja. Saa moja. Kwa hivyo nikuje mapema ni matizane na pattern ya mama. Ndio baada kuja saa moja. Ndio sasa saa moja ni matizane na ya baba. Okay. Sawa. Mambo ya DCI. DCI unataka kuwa DCI kabisa. Okay. Sawa, nitakuja jioni. Nikuje kuangalia hizo pata. Lakini kwanza nitakuja kuangalia mama tukiwa nini hapo, si ndio? Ndio at least. Na usiambie baba tumekuja mapema, si ndio? Sawa. Lazima nitakusaidia. CBC lazima nitakusaidia. Sawa. Unasema sawa? Bye. Bye. Jioni. Jioni.